Nikaweze kuwasoma jioni ya leo. Na ninashukuru Mungu, ningelipenda mniambie kama internet pande hiyo iko sawa. Ndio isikue ya kwamba pande hii sio sawa, ikue naendelea, nimeona ilikuwa na hitilafu kidogo. Jioni ya leo nataka tuangalie kitu kinaitwa spiritual warfare. Na spiritual warfare sio mchezo. Wakati tunaongea mambo ya vita ya kiroho, watu wengi hawajui dunia hii kuna vita. Watu wengi wanakaa tu wakae na hawajui kuna vita kubwa sana imewekwa. Shetani ameandaa vita, kanisa linapigana vita, Wakristo wako kwenye vita, wamama wako kwenye vita, wazee wako kwenye vita, kila mmoja ako kwenye vita. Na ni Mungu atatusaidia tujue ya kwamba we have to win the battle ahead of us. Lazima tushinde ile vita iko mbele yetu. Otherwise kuna mambo mengi sana mabaya yameandaliwa mbele ya watu. Kuna mambo mengi sana machafu shetani anazidi na kupanga. Tumeona juzi ya kwamba kule Lebanon, Beirut, watu walikuwa wameamuka kama kawaida. Watu walifungua biashara kama kawaida. Watu walitarajia mambo yatakuwa kawaida. Lakini kabla ya jioni unasikia mji mzima umechomeka. Mambo yameharibikia watu kwa sababu dunia hii ambayo tunaishi, watu wa Mungu, kuna vita. Na watu ambao hawajui kuna vita wako mahali pabaya. Na ndio jioni ya siku ya leo niko hapa ndio niweze kukufundisha uelewe kuna vita ya kupiganwa. Wakristo, acheni kukaa idle. Kuna vita kubwa sana mbele yako. Kuna mambo yasiyo ya kawaida yako mbele ya maisha yako. Na usipopigana leo utashindwa kesho. Usipoamka leo utakuta kesho sio kuzuri. Siku hizi ni zile mnaachana na mtu, anaenda kwa nyumba yake, na wewe unafika kwako, asubuhi unaambiwa fulani hayuko tena. Na mliachana na yeye na mkakubaliana vile mtakutana. Siku hizi mtu hakufi kwa sababu ako na miaka nyingi. Uovu umejaa duniani, vita imekuwa kali sana. Na katika vita zote kuna kuaga na mambo mawili, kuna kuaga na kukufa ama kujeruhiwa. Kabla niendelee na kuhubiri zaidi, watu wafanye kushare. Na ni vizuri nifanye matangazo niseme kesho asubuhi, wale mko hapa Kenya, nitakuwa kule Mount Kenya TV. Kesho asubuhi saa 2 mpaka saa 3 tutakuwa tunahubiri huko kwa Mount Kenya TV. So wale mtaweza kunijoin, itakuwa ni baraka. Ama message yako, namba yangu ya simu ni hii ambayo iko hapo 24, hiyo inamaliza na 841. Nataka kuongea kuhusu spiritual warfare. Ni kwa nini watu wanaachana na hawaamuki? Ni kwa nini watu wanachukua maroni kuliko wajisaidie maishani? Wanakuta ni kuanguka, wanaanguka. Ni kwa nini watu wanajenga nyumba wakati imeisha, hataweza kulala ile nyumba, anakufa? Ni kwa nini watu wanazaa watoto kuliko watoto wakue vitu ya maana? Wanakunywa madawa, wanakuwa bure, wanakuwa watu wa mihadarati. Watoto wanatoka mikononi mwako, unazika watoto wote, unabaki kama haukuzaa. Ni kwa nini watu wanajaribu kila mahali? Kibada imejaa kila mahali, watu wako na haja na pesa. Kwani maisha yamefika wapi? Vita imeongezeka. Na wakati watu wamejua vita imeongezeka, watu wengi wamesoma lakini hakuna kazi. Watu wengi wako na madigrii lakini mambo yanaendelea kuharibika. Jioni ya siku ya leo nimekuja kuambia kuna vita tunafaa tupigane, na wengine mnafaa mpigane hata in advance. Kuna vita watu wengi hawajui. Siku hizi mtu anajikuna hivi, unajikuna kuna, baada ya kujikuna ukifikiria ni kapimpo uko nako, unaona kametokea kitu kubwa. Ukienda hosi, daktari anakuambia ni kansa. Siku hizi mtu anaenda vile tulikuwa tunatevwa, unaanguka, unaanguka. Ukipelekwa hospitali unaambiwa ni kansa. Kila kitu mtu akikula kumetokea, watu wanatuambia usikule boga, wengine wanatuambia tukule, wengine wanakuambia usikule maavocado, wengine usikule nyama na zilikuwa zinakuliwa kitambo. Wapendwa, vita imeongezeka duniani. There is a war
There is a battle. Na lazima tushidane hii vita. Hakuna kia mchezo hapa. Kama mtu anajikuna anaabua ni kansa. Kama mtu anaacha watoto kwa nyumba. Nakuta kumechomeka. Kama mtu munaachana na yeye. Muki ya muka kesho hayuko. Ila tuwabia nini? Vita vimeongezeka. Na kama vita imeongezeka, lazima watu wasilale tena. Lazima watu wajue majira tulioko ndani yake sio kama ile ya kwanza, sio kama wakati wa wazazi wetu. Leo hii unapoona mtu kwa barabara akikanyanga na msichana anatembea vizuri, ni vile labda haujajua yale magonjwa amebeba. Wakati unaona mwanaume anakubebelezea pesa yake, hajakuambia anakubebelezea magonjwa. Dunia vita imeongezeka. Na watu wa Mungu msipoamka, unaona watu wanajaribu kulea watoto na utakuta watoto hawatakuwa kitu. Nimeona watu wamejaribu familia zao, wamejaribu kila kitu. Mauano yamejaa kwa familia hivi. Mtu anaoa, yule mtu ameoa anafanyika adui yake mkubwa. Kumejaa kila hali ya taharuki katika kila maeneo ya maisha haya. Kwa nini? Mungu amenituma nije niwaambie ya kwamba kuna vita imeachiliwa duniani. Na hii vita watu wengi watashindwa nayo, na watu wengine watashinda. Ningelipenda tuongozwe na maandiko yako kwenye kitabu cha Revelation. Aha. Wale munafika, share tafadhali. Sijahubiri, nataka kuanza kuhubiri. Make sure you share the program. Revelation chapter number 12, verse number 7, from verse number 7 kuteremuka chini. Maandiko yanasema hivi: as there was war and there was war in heaven, Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back. Oh my God. And there was a war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back. Wacha nifikisha hapa. Maandiko inasema kukatokea vita biguni. Biguni ni mahali Mungu anakaa. Biguni ni kwenye kiti cha enzi cha Mungu tunayemtumikia. Maandiko yanasema na kukatokea vita biguni. Swali yangu ni je, kama biguni vita inatokea, na hapa duniani je? Kama biguni vita imetokea, na kwa biashara yako je? Na katika marriage yako, my brother and my sister, na katika masomo yako, na katika maisha yako, na kwa destiny yako. Maandiko inasema na vita ikatokea biguni. Usiku wa jioni ya leo, vita haijatokea biguni. Vita imetokea katika maisha ya watu. Lakini wale watu vita imetokea kwao, wengine hawajielewi, wengine hawajui wako kwenye vita, wengine wanachukua kama ni kawaida, wengine wanaona kutouza kana kwamba ni kawaida. Jioni ya siku ya leo, Jehova amenituma kwako nikuambia mambo mengine unaona sio kawaida. Sio kawaida. Lazima muamuke wasikiwa kwenye usingizi ambao tumerara, na tujue kuna vita tunastahili kupigana. Leo mtu ako kazi, kesho hayuko kazi. Leo mtu amelipwa mshahara, imeenda na magonjwa yote, kwa sababu kuna vita tunastahili kupigana. Maandiko inasema vita ikatokea biguni. Vita imetokea wapendwa. Duniani hakuna amani. Hakuna. Mtu anaabua sikule hii. Daktari huyo huyo, panakuja mwingine, anakuambia ukule hii. Usikule kuku na ngozi ya juu. Sijui usikule nini na nini. Sijui sukuma wiki haina haja kama ile mti yake. Sijui avocado haina haja kama ile mbegu yake. Mambo ambayo hatukusikia kitambo yamekuja duniani. Na haya mambo yote yananiambia vita imeongezeka. Vita imeongezeka. Na maroho ya kifo yameachiliwa kila mahali. Maroho ya kifo yameachiliwa orova. Mtu ajui atakufa saa ngapi. Mtu ajui akienda
kama atarudi. Magari yameongezeka, magari ni mengi sana. Hakuna siku kunakuwa jioni kabla hakuna maaccident. Kama watu wengine walienda na hawatarudi kwao, nimetumwa jioni ya leo niambie kanisa na wapendwa ya kwamba vita imeongezeka. Na kama vita imeongezeka, na sisi tunahitaji tuongezeke kiimani na tuongezeke kwa kupigana kwa jina la Yesu Kristo. Na inua wanajeshi hapa, watu ambao watapigana vita vya kiroho, watu ambao wataambia shetani na mapepo wake enough, umetusumbulia dunia sana, umeharibu maisha ya watu wengi sana, masaa yako yamefika. Tunasema enough kwa jina la Yesu. Mungu aniinulie watu wa kupigana vita. Hey, iweje corona inakuja, watu wakiangalia hivi, watu wanakubali ndio imekuja, tunajifunika hivi kila moja. Wapendwa, hii ni vita ambayo imekuja duniani, kila mtu ako hivi. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie, msifukwe midomo ya kiroho, msifukwe midomo ya maombi. Watu wasimame kwenye maombi, watu wajue hii ni vita. My brother, my sister, duniani kumemwagwa roho ya vita. Shetani ameinua vita, na kama shetani ameleta vita, kila tunaweza tukafanya sio kufanya kuangalia, sio kuona kama ni kawaida, sio kusema utapata pesa ingine. Hapana, ni kumwambia umeleta vita na sisi tumetokea. Kwa nini mnaitaka wanajeshi? Kwa nini Mungu anasema ya kwamba nyinyi ni wanajeshi wake? Wanajeshi ni wa kupigana, wanajeshi ni wa kutokea, wanajeshi ni wa kusema hatutaogopa, tutasonga mbele. Hii mambo ya kuzoea kile shetani anafanya sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu. Maandiko inasema biguni, na hii kitu nimesoma nikasikia kuruka, ati kulitokea vita. Wakati vita ilitokea, mtu anaitwa Michael, Ejo Michael, akakuja na masilaha, wakakuja kupigana. Hawakukuja maombi ete haleluya twakusifu, no. Walipoona vita imetokea, na wao walitokea na kupigana. Wewe unaona vita imetokea, unasema ni kawaida. Ni kawaida namna gani? Baba yako akakufa, mama yako akakufa, your brother amekufa, your sister amekufa, unaniambiaje ni kawaida? Hey, lazima watu wakasirike, waseme enough is enough. Lazima tutapigana, lazima tutatamba, tutasema na tukutakua kama vile tutasema. Bible inasema Michael alitokea na malaika wake. I don't know kama mnaniandikia message, tafadhali niandikieni messages mahali nafaa kuenikarejiwa, ni encourage kupitia ujumbe wako wa kusema amen, ama mahali unabarikiwa. Bible inasema Michael, wakati vita ilitokea, sio kuiondokea, aliondokea, sio kuenda kujificha, sio kuenda tu kuvaa barakoa na kusema tutagoja tuone. Before the end of this month, tutaangalia tuone. Before the end of this year, I don't know what. Tutaangalia tuone. Before the end of this year, tuko na matarajio. Matarajio mengine haitakuja kama hakuna mtu anapigana. Mungu ameninenea, nikasikia hiyo kitu imeniingia sana. Ya kwamba enda waambie watu, duniani kuna vita. Vita imeachiliwa all over. Vita imeachiliwa kila mahali. Wakati unakunywa chai, unaweza ukagojeka. Sijui ukikunywa maji moto, yatachoma hapa kukue na kansa. Sijui ukifanya nini, sijui ukikalia gari, hauko shua kama utarudi. Vita imeongezeka. Vita imeongezeka. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, vita imeongezeka. Na kama vita imeongezeka, kunahitajika watu watakaoongeza zile nguvu ya kupigana. Watu wanaangalia watoto wa matajiri, na sisemi matajiri ni wabaya, mimi ni mmoja wao. Lakini unaona nchi, watu fulani wanaikalia hivi, wanadictate kila kitakuwa kinafanyika.
wanatuambia nikitoka hapa ni mtoto wa fulani, na nikitoka hapa ni mtoto wa fulani. Watu wamenyimwa haki zao mpaka kuongozwa ni watu fulani, wanakaa chini wana decide vile kutaenda. Hey, vita vimeongezeka, na jioni ya leo katika ulimwengu wa kiroho lazima tupambane. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ephesians ya kwamba kwa kuwa vita yetu sio ya mwili na damu, lakini ni ya maroho, ni ya maufalme ambazo zinajiinuanga kinyume na mapenzi ya Mungu. Hey, kuna maufalme ambazo zinajiinuanga kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Unapojua hivyo, ni masaa ya kuamka, sio masaa ya kulala. Maandiko yananiambia ya kwamba mtu mmoja alienda akapanda mizabibu, alipoenda akalala, adui yake akakuja akapanda magugu, akapanda magugu, akapanda watu wengine magugu mengine kwa maisha yao, yamepandwa wakati wamelala. Kuna watu mambo yenye mnaona yanatendekea mamaichi, yanatendekea maisha yako, sio kwa sababu ulipanga, no, lakini ukiwa umelala, adui alikuja akapanda magugu. Tunatangaza kwa jina la Yesu, kila adui anayepandaga magugu katika maisha yako, katika maisha yangu, wherever they are, whatever they are doing, may they catch fire. May they catch fire in the mighty name of Jesus. Maandiko inasema biguni kulitokea vita. Biguni. Wacha kwa kibanda yako, wacha kwa duka yako. Maandiko inasema biguni. Na kwa mikono yote miwili kwa heshima kubwa, munisaidie tukaribishe Pastor Kyogo wa Pantis. Maandiko inasema biguni kulitokea vita. Na basi namba 7 inasema hivi ya kwamba Angel Michael akatokea kupigana vita na akakuja na malaika wenzake. Lakini kuna kitu maandiko inasema, I have to read this for you, verse number 7, Revelation 12 verse number 7 inasema hivi, and there was war in heaven, Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back. Ati dragon walikuwa wanapigana naye, nayo dragon ikakuja kupiga kinyume, wakawakoa. Hawakuwa wameketi tu, hawakuwa wanatazama mambo tu, hawakuwa wanaangalia mambo ikifanyika tu, hata wao waliweza kupigana. Jehova anasema vita iko. Wakristo mnaonisikiliza, vita imeachiliwa. Duniani hakuna amani, hata kwa doa hakuna amani, hata kwa serikali hakuna amani, hata wapi hakuna amani, kwa mahubiri hakuna amani, kila mahali watu wanafurugwa. Lakini maandiko yanasema kwamba Michael na jeshi yake waliamuka kupigana. Amani itapatikana kwa watu ambao mtapigana. Simu nisaidie kushare, tuweze kupigana vita vya kiroho. Simu nisaidie kuandika messages, tupigane vita vya kiroho. Simu tuamuke usiku, aseme ataomba vita ya kiroho tupigane. Itakuwaje? Utakaa hivi mpaka lini? We, sasa hivi tutakaa hivi mpaka lini? Ni kama tumefukwa midomo, tumeachiwa macho, tumeachiwa kuona mambo ikitendeka. Nimekataa, sitakuwa miongoni mwa watu ambao wameachiwa kuona mambo yakitendeka. Nitakuwa miongoni mwa watu ambao wanasababisha mambo itendeke. Shetani ajue, hata kama amechukua three-quarter ya taifa mzima, ya dunia mzima, ajue bado kuna quarter, na hii quarter iko na uwezo wa kubadilishanisha mambo yote shetani amefanya. Kuna wakati waka naangalia mpira, naona mchezaji mmoja amepatiwa red card, baada ya dakika tano mwingine amepewa red card, wanabaki tisa. Lakini wanapobaki wachache, wanajua mahali tuko, kila mchezaji ajue anashika watu wawili wawili, wanapiganaga. Unakuta wenye ni wachache wameshindana vita. Niliwafupiria hapa nikawaambia, Mungu alimwambia mtu anaitwa Gideon ya kwamba sitaenda vita na watu wengi,
nitaenda na 300 peke yake. Na walipoenda 300 walirudi na testimony, walirudi kama wameshinda. Oh, jioni ya leo, hata kama hatutakuwa wengi, Jehova amesema ushindi utakuwa ni wetu, ushindi utakuwa ni wako, ushindi utakuwa ni wako pamoja na nyumba yako. That is, kama utapigana, kama haupigani, gojea usikie kifo. Kwa sababu kwenye vita kuna mambo yanafanyika. Kitu ya kwanza, mtu anaweza akaua ama auawe. Yes, unaweza ukaua ama uawe. Katika hii vita ya maisha, ni nani atapoteza? Ni nani anataka kupoteza? Hakuna. Lakini lazima ujue adui yako anataka taka duniani kama simba, akitafuta nafsi moja aweze kuiharibu. Lakini natangaza jioni ya leo, shetani na mapepo wake hawata najisi maisha yangu, hawata najisi baraka zangu, hawata najisi baraka yako katika jina la Yesu. Wapende wasipende, wafunge wasifunge, walaani wasilaani, Jehova anasema kile amebariki hakuna. Sorry, kaniambia Reverend, lazima uchunge koo yako, kwa sababu hapa kukikuwa na kidoda, most probably kutatokea nini? Nikamwambia ishindwe, ishindwe mfululizo. Hakuna kitu nitapoteza. Sitapoteza sauti, na sitapoteza koo yangu, na sitamaliza kuokea na mipira. Hakuna. Sauti hii imekuwa ordained kufanya kazi ya Mungu. Ni akina nani wako tayari kuambia shetani ile njia anapitia? Hawataipitia. Waambie shetani, ndio tumezikana sana kwetu, lakini raundi hii hakuna mtu mwingine tunazika hivi karibuni. Life, wacha ni kuambie kitu. Life is not a playing ground. Life is a battlefield. Maisha sio mahali pa mchezo. Maisha ni mahali pa vita. Na kama mtu hatapigana, kuna kitu ya pili. Ni aidha ujeruhi ama ujeruhiwe. Ni aidha ujeruhi ama ujeruhiwe. By the way, ni mimi huyu. Huyu ni mimi. Hizi ni speaker, huyu ni mkokoteni. Wakati nilikuwa na ubiri, mimi nimetoka na huko. Nimeanasikiaga Pastor Nganga, Apostle Nganga anasema Mungu akumbuka vile alifanya kazi. Wakati huo nilikuwa na ubiri na mikokoteni. Kama hatukukufa, hata saa hii tunahubiri online, hatutakufa. Tumekataa kushindwa. Tumekataa kuachilia. Hey, maandiko inasema the angels of darkness walipigana vita na malaika wa Mungu. Vita ilitokea biguni. Wacha kwa biashara yako. Vita ilitokea, wakagonga shetani vita, sio maombi. Na kuambia waligongana vita, shetani akapigwa, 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 na akasifika mahali akasema, woi, motika ajorage musini uwe. Akasema nirusheni kule duniani. Na kuna vasi inasema hivi, ate woi to the earth, woi to the earth. Kwa sababu dunia, yule muovu ametupo duniani. Kuna maraika waliona shetani ametupo duniani, wakawekelea mikono kichwa. Wakasema, oh, unto the earth, the accuser of the brethren, amekuwa cast, ametupwa duniani, amekuja kusubua kanisa. Shetani na maroho yako, mutasubua kuingine, lakini sio mahali tunafanya kazi ya Mungu. Mutasubua kuingine, lakini sio kwa under our watch. Hatutakubali Kenya izame kwa sababu ya watu kadhaa. Tunakataa. Tunategeneza Kenya kwa magoti. Tunapigana vita ya nchi yetu katika magoti. Wale mapepo mnachiandaa ya kwamba 2022 tutakuwa na umugakaji wa damu. Sijui watu watakufa. Hatutakufa juu ya watu. Tumekataa jioni ya leo. Tunapigana vita vya kiroho kwa jina la Yesu. Kuna mahali nimeenda maombi juzi tu kabla kufukwe, nikakuta watu wameshikana mikono. Walikuwa wanaombea sixth generation. Generation yenye inakuja sixth. Na waombi maombi moja, wanaombea generation ya sita. Nikasikia wamenichallenge. Na nikauliza mmoja wao, hiyo maombi ya generation mnaomba, mnaipeleka namna gani? Akaniambia kila mwaka, huaga tunaombea every generation. Na tulianza miaka mitano iliyopita. Sasa tuko
tuko mwaka wa sita, generation zetu zinazokuja tunawaridimu, tunapigana vita yao na tunatangaza hawatakuta vita kwao. Do you know what? Watoto wa hizo familia hawatang'ang'ana kama watoto wa mtu ambaye anaabua vitu iko kwa mikono, enda ukatafute. Uhuru Kenyatta hakeng'ang'ana kuwa rais kwa sababu vita ya kukuwa rais imepiganwa kwao. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, there is a battle for you to fight. Kuna vita lazima upigane. Kuna vita lazima upigane. Na vita moja lazima tupigane. Inaitagwa Info Voices. Iyo nilihubiri, lakini wacha niseme. Kuna vita kubwa sana imeachiliwa dunia hii. Watu hawataki kuona watu wengine wakiendelea, hata wazazi wao, hata brothers zao, hata madada wao. Wamekataa kuona mwingine akinawili. Wanakasu watu na maneno. Wanasema vile watu wamelaaniwa. Wanasema hapo hakuna doa. Wanasema hapo hakuna biashara. Hakuna kitu anafanya online. Watu wametumiwa na shetani. Wamekuwa wakiachilia hivyo voices. Walaani wale wengine. Lakini Mungu ni nani? Anasema kiri amebariki, hakuna atakaye kilaani. Watu wamejaa huku wakitukanana. Watu wamejaa huku wakifuka wale wengine na maneno. Na hiyo ndio story, hiyo ndio topic yenye utakuwa nayo Mount Kenya TV asubuhi, saa 3 ya asubuhi. Make sure umeona kama utakuwa na time. Lakini sikia hii. Lazima uanze kusema, mahali tuliambiwa hatutapita, lazima tupite. Mahali walisema tutakufia, tunasema hatutakufa hapo. Mahali walisema hii, unageunza. Vita number one, inapiganagwa ya maneno. Hey, shetani anasikia kuna hubiri anawaka moto. Anasikia tunahubiri, anasikia hasira. Enda anakasirika, akasirike, asikasirike, ashindwe. Lazima tutahubiri. Jiri ni lazima itaendelea. Wakati unaofaa na wakati ambao haufai. Wakati wa majira mazuri na wakati wa majira mabaya. Na kuambia uangalie hao wanaume. Wanaongeaga maneno mpaka wanakaribia. Wanakaribiana uso. Wanaangaliana hivi. Ndio vita itokee. Kuna watu shetani amekuzoea. Amekuja mpaka kwa uso yako. Mnaangaliana hata hivi. Na hawezi ukampiga. Hawezi ukafanya kitu. Jioni ya siku ya leo. Ni jioni ya kutenda kitendo. Ni jioni ya kutenda kitendo. Katika ulimwengu wa kiroho. Nasema tutafanya kitendo. Daudi aliingia kwa uwanja wa vita. Akakuta vita haziendelei. Wakati aliuliza kile kinaendelea, akaambiwa Goliatho ni mkubwa sana, na mwenye atamuua kunasemekana aitono nini. Daudi akasema no way, siwezi nikastamihiri kuona mtu akitukana Mungu. Akachukua kombeo lake, akachukua mawe akaweka. Maandiko inasema akasukusha, akasukusha, akaachilia jiwe, akaweka Goliatho chini. Kuna watu jioni ya leo, Goliathi aliyesimama kwako anagoja utangaze vita. Anagoja utangaze vita. Blessed Beatrice, kuna mapo unapitia maishani, Mungu anagoja utangaze vita ya kiroho. Ah, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sheira Kerugo, kuna vita lazima unapigana. Simama kwenye maombi upigane. Kataeni kila mapepo. Kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya HIV, kuna magonjwa ya corona. Nani amekuambia ya kwamba uwezi ukashikwa nayo? Si uamuke upigane. Uanze kudikrea ya kwamba shetani apende asipende, sitakufa kwa magonjwa. Sitakufa kwa sababu ya nini? Nitatoka dunia hii nikitimiza mapenzi ya Mungu yote. Joshua aliamuka siku moja, akaita familia yake wa hapo. Wakashindwa kwani anataka kugawa mali. Joshua sio mali anagawa. Akawaambia, nimewaita hapa kuwaambia hivi. Mimi na nyumba yangu, sisi tunamtumikia Mungu. Hatutatumikia mapepo, hatutatumikia maadui, hatutamtumikia madeni, hatutatumikia maroho. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Wapendwa, masaa yamefika. Mtu asimame aambie corona. Mtu asimame aambie demon ya cancer. Hiyo dragon, uiambie ipende isipende, utatoka dunia hii kwa sababu ya uzee ama wakati umemaliza kazi yako. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova anasema vita imeachiliwa duniani.
vita kubwa sana. Watu wengi watapoteza maisha yao. Watu wengi watapoteza mali yao. Watakapokusanya pesa, kuliko pesa iwasaidie, watapelekea daktari zote. Watu wengine wako na mashamba, na hiyo mashamba wanalika nayo, yamepakiwa na shetani bere ya kwamba itapeanwa, itapeanwa kama bei ya baba yao akiwa hospitalini, ya ndugu yao akiwa hospitalini. Lazima watu wasimame kwa roho, lazima watu wasimame kwa maombi, waanze kutangaza ya kwamba kila mipango mibaya ambayo imepangwa bere ya maisha yangu, ambayo imepangwa bere ya destiny yangu, ambayo imepangwa bere ya safari zangu, nimefanya kansolina, I cancel them in the mighty name of Jesus. Kila maongeo shetani anaongeaka, kila declaration huaka wanafanya kuhusu maisha yetu, we cancel those declarations in the mighty name of Jesus. Rima shakata bagurika rika shakara baganduska. Mimi Reverend Wamwea nitamtumikia Mungu, pesa yangu itamtumikia Mungu, watoto wangu watamtumikia Mungu, mke wangu atamtumikia Mungu, watazamaji hawa mutamtumikia Mungu. Maroho ya kutumikia mapepo, maroho ya kutumika kwenye vifungo, kwenye magonjwa, kwenye kujuta, kwenye kuulizaka kwa nini wewe peke yako unapitiaka maisha magumu. Hey, Jehova anasema jioni ya leo hatutatumikia maadui wetu tena. Hautalala kwa kitanda hospitali kama vile kumepangwa bere. Hautachotwa mali yako kama vile wamepanga. Hautaisha kama vile wamepanga. Hautaangamia kama vile wamepanga. Hautafanya kumepanga. Hautakufa my sister kama vile kumepangwa. Jioni ya siku ya leo natangaza kwa jina la Yesu, hakuna silaha, hakuna silaha inayoandaliwa ama imeandaliwa kinyume na maisha yako itakayofaulu. Ni akina nani wataandika waseme amen? Kwa sababu hivyo ndivyo Jehova atafanya. Hakuna silaha, hakuna uchawi, hakuna ushirikina, hakuna mazingaombwe, hakuna mitego, hakuna fimbo ambazo zimeandaliwa zitakazofanikiwa. Watu wa Mungu, lazima muelewe vita ya kiroho iko. Watu unawaambia mpaka waandike amen, wanaona kama ni jambo kubwa kufanya hivyo. Na saa hiyo maandiko inasema kila mtakubaliana hapa duniani kitakubalika hata biguni. Wakati na kuambia useme amen, ni kwa ajili ya maisha yako tu, ni kwa ajili ya destiny yako tu. Kwa sababu kusipo kusema amen ni kumaanisha hauagree. Lakini wale muna agree, lazima tuseme amina. Lazima tunaandika, tunasema we receive it. Kwa sababu maandiko inasema vizuri, mukikubaliana hata biguni kutakubalikana. Oh, wale tuko kwenye roho moja, andika hapa useme shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Andika tena sema shetani ashindwe. Kila maroho yamepangwa mbele yako, yamepangwa mbele ya maisha yako, yanatumia watoto wako walale kwa kitanda hospitali, ndio mali ya familia yote yaishe na mwezi mmoja, tunasema sio sahihi, hata sio wakati huu. Hakuna mapepo, silaha yoyote iliyoundwa ya kinyume na maisha yetu hapa dunia hii ama chini ya dunia, haitafanikiwa. It will not succeed. Tunasema tena, it will not succeed. In fact, shetani atafeli miserably. Kwa jina la Yesu Kristo. Oh, nimesangaa sana wakati Mungu ameniambia, enda uambie vita imeachiliwa. Vita imeachiliwa duniani. Watu wataanza kuona mambo sio ya kawaida. Kuna chapter moja inasema kwa Bible, verse moja, ya kwamba mtu utakuwa unaona mtu ametoka na huku chini pio, na wewe umetoka na huku juu, mnakimbia nyinyi wote. Wewe unafikiria na huku kuna amani, naye anafikiria na huku kuna amani. Kila mtu ako kwenye pio. Ati mtu anachoka, anaenda kujishikilia ukuta. Mahali anajishikilia,
ati anakuta hapo dio black mamba. Ile dragon, ile nyoka kubwa ati iko hapo. Mtu anapanda juu ya mti, anaambia mti sasa hapa ndio kuna amani. Anakuta huko hakuna amani. Katika jina la Yesu, may the Lord help you to fight your battles. May the Lord help you to win your battles. We have to win. Lazima tushinde. Lazima tutashinda. Nasikia kupigana leo. Nasikia kuachilia neema. Ni akina nani wako tayari? Can I prophesy? Can I release the grace? Kuna watu Mungu anataka kuwabariki. Kuna watu Mungu anasema mutaishi. Mutatoka dunia hii mukimaliza wakati wenu. Mukimaliza wakati wako. Hakuna kufutwa kabla ya umalize wakati wako. Hii mambo ya wanawake anajikuna anajikuna inaitwaje? Unajikuna matiti kidogo. The following day unasikia hiyo kitu imekuwa kagumu kidogo. After 1 month inakuwa gumu yote. After 2 months unaenda hosi. Wanakuambia sasa mahali imefika dada yetu. Lazima tukate hiyo nyonyo nini? Tukate matiti yote kwa sababu kuna shida. Wanakuambia baada ya wakati mwingine ati lazima wakati ya pande hii nyingine. Kuna ndugu rafiki yangu alianguka na baiskeli. Mahali aligongwa kwenda hospitali palikuwa pamefura maji. Alipofika hosi wakamwambia bio lazima tukate mguu yako. Akawauliza kamuguru kala. Ekado ya mguru kala. Nikuja hospitali na nimekuja kama na dhuelela na kuja hivi na chuchumilia. Alamu kuja hapa muniambia mnakata mguu. Akawaambia mtakata ya mtu mwingine. Yaku haitakatwa. Dunia imeharibika. Unaenda hospitali ya medical. Unaenda hospitali ya serikali. Ukifika huko unakuta daktari. Anakuambia hiyo tumeona ugonjwa yako. Lakini utatibiwa mahali fulani. Utaenda building fulani. Shika hii card. Huko ndio utasaidika. Kabla utoke kwa mlango amechukua simu anapigia huyo daktari yako huko anamwambia haro nimekutumia customer na huyo customer hana huo ugonjwa lakini wataisha kila pesa waambie wakuletee title D ukaake nayo waambie kesho wakuja na watoto wake ndio tuone kama wako na pesa tujue tutachukua pesa ngapi kwao. Dunia kumeachiliwa vita. Kumeachiliwa vita. Naona watu wanaandika wanasema achilia neema mchungaji. Lazima tutaomba na nyinyi kabla ya hii. Mukae tayari nitaomba sasa hivi. Kwa sababu naachilia neema ya vita. Ya kushitana vita. Ya kushitana magonjwa. Ya kufanya mpeleke title D. Ya kupeleka broti yako. Kwa mtu fulani akaage nayo. Ati ndio mtafutie pesa. Mapepo. Ya kufanya harambee. Ya milioni 3. Ya milioni 1. Akasijui umegojeka wapi. Hayo mapepo yashindwe. Yashindwe jioni ya leo. Naona maimamu amefika joy wa maisha. Oh kila maroho yako mbele yetu. Lazima ya tokomee pari ya sindo ufululizo. Hey, ati ukikula gedheri sana. Anga sijui ukikula nini sana. Watu wa Mungu, kesho nitakuja kufanya part 2 ya injili ya leo. Kwa sababu Mungu anasema kumeachiliwa vita. Nimesoma just only one verse. Na nasikia lazima nitahifadhi nguvu kidogo. Asubuhi nitakuwa kwa TV. Na nitakuwa sasa nangojewa pia kuhubiri. Na saa 7 nitakuja kuhubiri. Na kesho jioni nitakuja kuhubiri. I need watu ambao mtasimama na mimi katika maombi na katika finances. We need a lot of finances kuhufadhili ijiri ambayo tunahubiri. Na bayagu ya simu iko hapa 0724815841. Unaweza kutumia hiyo namba. Unaweza ukaniambia Reverend, nitaweka gari mafuta. Utakapokuwa unaenda studio kwenda kuhubiri, ningelipenda kuhusika. Hiyo namba muitumie kutoa sadaka zenu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kama unanisikiliza na uko tayari sasa, tunataka kuomba. Na kesho usimisi hii gospel part 2 kwa sababu Mungu lazima anaendelea akiongea mahali popote mlipo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaingia katika ulimwengu wa kiroho. Jehova Mungu ishie milele, ninaharibu kila vita, kila mapepo, kila mashiraha ambazo zimeandaliwa ku
kupigana na watoto wako, kupigana na maisha yao. Tunatangaza jioni ya leo ya kwamba silaha zote hazitafanikiwa, hazitasucceed kinyume na maisha yetu. Magonjwa yote ambayo yameachiliwa kinyume na maisha yetu hayatafanikiwa jioni ya leo. Naachilia wingu la neema, kanisa lako litapigana vita vya kiroho, na wakipigana washinde kama vile Daudi alimwagusa Goliathi. Natangaza ndivyo kanisa hili watashinda maadui wao, watashinda kila mapepo ambayo yanapigana na wao. Wewe Jehova ambaye haujawahi kushindwa, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiwe ambaye tutatumainia. Tumeweka imani yetu kwako, twagaterere Ngai, tutie kuhotwo ni kuga atia ithuĩ tũtikũhoteka, ithuĩ nĩ tũkũhotana. Tutashindana. Tunapokea roho na neema ya ushindi katika jina la Yesu. Kuna watu watatoa sadaka zao, kuna watu watasimama na kazi yako. Wanaposimama na sisi kuhubiri injili hii, hata kesho tunapoenda studios, Jehova Mungu ishie milele. Zungumzia wa Kenya, zungumza nje ya Kenya, hata tunapokuja ranchawa, zungumzia maisha yetu. Hata jioni utakaporudi hapa, Jehova kunena tena vile umepangia maisha yetu. Tuko tayari Bwana, fanya nasi utakavyo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba jioni ya leo, mtu aseme amen. Andika useme amen. Rima kashaka yandala babushaka rika baganda lala babushanda lala babushika. Thank you Holy Spirit. Kuna watu Mungu anawajaza na roho wake. Kuna watu mutasikia Mungu anatia mzigo mpya ndani yenu. Kuna watu wanasikia furaha ndani yao kwa sababu imetendeka already. Wakati mtu amepata kile anatakanga, anashikagwa na furaha. Wakati wote kuna hubiriwa na unasikia kuna furaha na amani ingine haukukua nayo, ni kwa sababu ndani yako imetendeka. Pokeeni kile mlikuwa mnatarajia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah.